اللهم إنا نبرأ إليك من حولنا وقوتنا إلى حولك وقوتك، فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله دليلنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلنا ممن قرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن قرأ القرآن فيشقى. Karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi kutoka katika vita vya Khandaq, akavua silaha na nguo za kijeshi. Alipokuwa anaoga katika nyumba ya Ummi Salama, Jibril alayhi salam akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwamrisha aamke aende kupambana na Bani Quraidha, akisema ma wada'at malaikatullahi silaha ba'd, malaika Mwenyezi Mungu hawajaweka silaha. Ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umeweka silaha? Akamwambia inni sa'irun amamak uzalzilu bihim husunahum wa aqdhifu fi qulubihim ar-ru'ba thumma sara fi mawkibihi min al-malaika. Kwa hiyo Jibril akamwambia Mtume ya kwamba malaika hawajaweka silaha, kwa hivyo na wewe usiweke silaha. Aende kwa Bani Quraidha, na Jibril amemtangulia akiwatingisha katika ngome zao, akiwatia hofu pamoja na msafara na jeshi la malaika. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatangazia watu, man kana sami'an muti'an fala yusalliyanna al-asra illa bi Bani Quraidha, yule ambaye kwamba ni mwenye kusikia na mwenye kutii asiswali swala ya alasiri isipokuwa kwa Bani Quraidha. Akamweka Ibn Ummi Maktum awe ni mwenye kusimamia Madina, na akampatia bendera Ar-Raya Ali bin Abi Talib, kisha akamtanguliza pamoja na kundi miongoni mwa masahaba. Bani Quraidha walipomwona Sayyidina Ali wakaanza kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakawa wenye kusema maneno mabaya. Kwa hivyo Waislamu wakatoka kuelekea Bani Quraidha, wengine swala alasiri ikawapata njiani. Faminhum man salla wa minhum man akhara hatta wasala ila Bani Quraidha, wengine sala ilipofika time ya asri wakasali, wengine wakachelewesha mpaka wakafika Bani Quraidha na wakati wa asri umetoka. Na hapa tupata faida kwa tukio hili. Mara nyingi tuelezwa ya kwamba kukhtalifiana katika rai sio kufarikiana. Mara nyingi watu wanauliza, sisi Waislamu hawa wasema hivi, hawa waleta kunuti sala alfajiri, hawa hawasomi bismillah, hawadhihirishi na mfano wake. Je, tutaweza kufikia izza na tamkin na umoja? Naam, haya ikhtilafu hizi za kirai si sababu ya kutengana kwa umma, kwa sababu hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikhtalifiana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walikhtalifiana katika rai, katika masala ya hukumu na maoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka sawa wote, kwa sababu idha ijtahada alhakim fa asaba falahu ajrani
wa idha ijtahada al-hakim fa akhta'a falahu ajrun wahid. Mtu akafanya ijtihad, wanachuoni akafanya ijtihad katika hukumu shar'i na akapata katika ijtihadi yake ile, atapata ajri mara mbili, na yule alifanya ijtihad akakosea atapata ajri mara moja, ajri ya kufanya ijtihad. Kwa hiyo masahaba Mtume alipowaambia msiswali isipokuwa Bani Quraidha, kuna wale ambao kwamba walifahamu ya kwamba lazima sisi tufike Bani Quraidha ndo tusali alasiri, na wengine walifahamu ya kwamba tumeambiwa tuharakishe sala ya alasiri tupate Bani Quraidha, lakini wakati ukishafika sisi tuswali kwa wakati. Na wote hawa wako sawa. Na hivyo hivyo Waislamu kukhtalifiana katika baadhi ya ahkam ambazo zinaitwa ni dhanni, ahkam ambazo ni dhanni, si qat'i, halitatizi jambo. Almuhimu ni dalili za kisheria na ijtihadi sahihi ambao wanachuoni wamefanya, basi ile ambaye kama amepata atapata mara mbili na yule aliyokosa atapata mara moja.